unpredictable with Donato. Karibu sana mtazamaji wangu pale nyumbani na kukaribisha sana mimi wako naitwa Cess the Fiesta Girl. Sasa tumekuwa na mchezo ambao umekuwa ukiendelea unaitwa Teguka ili ushinde. Ni rahisi sana. Unanunua pombe yako ya Priscilla, alafu pale kwenye kifuniko unapata nambari. Ndiyo code. Unaituma katika 44228. Halafu unaibuka kuwa mshindi. Sasa wakati wa leo tumekuwa na mshindi murwa kabisa ambaye ametoka katika mji wa El Bagon. Karibu sana Mr. Jacob kwenye studio yetu. Naomba utueleze majina yako kamili, unaitwaje? Kwa majina itwa Jakufu Kikonyore na nimefurahi kukuja hapa. Naomba uweze kuondoa mkono ndio. Hapana, sura yangu ni siri yangu. Nimefurahi kukuja hapa. Lakini ni vile tu mume insist juu nilikuwa nimepanga nitume ndugu yangu yule anakunywaga pombe, mimi nimeokoka. Kwa hivyo niruhusuni tu nikae hivi kwa sasa. Haya, mchezo huu umeweza kushiriki katika muda upi? For how long? Sijakuwa nikishiriki kwa sababu ilikuwa tu ni bahati mbaya. Vile kuliendelea, mimi nilikuwa nimekaa nyumbani nikifanyisha watoto wangu homework. Najua zile mahesabu watu wanafanyaga na zile pekere kuhesabu zitaka nyota. Sasa wakati walikuwa tunahesabia, nikaona kwa televisheni advert inasema te Priska wako na mchezo. Nikajaribu tu ile kubahatisha. Hasa hapo bado nilipigiwa simu nikaambiwa nimeibuka shilingi 1500 mshindi, nikawaambia mimi sizitaki. Wakasema lazima nizichukue hizo pesa kwa sababu imeandikwa ni mimi nimezishinda. Sasa niliwaambia kwanza nikatuma ndugu yangu kwa sababu mimi nimeokoka na mimi ni mshugaji wa kanisa langu. Nikasema kile nitafanya nitume mtu. Wakasema hapana, lazima nionekane na nikuje nihimize watu wazidi kukunywa hii pombe. Na hii pombe ati hii mchezo ni ya ukweli. Nikawaambia hapo ndio kutaleta shida. Nikauliza kwani hawaezi tuma? Si kama ni mimi nimetuma. Hivyo ndivyo kuliendelea. Oh, ni sawa basi. Bwana Jacob, naomba uweze ukatueleza umeshinda shilingi 1500. Utawezaje kufanya nini na hizi pesa? Hizi pesa jambo la kwanza lazima kwanza nikanyagie juu nikifanya kitu watu watajua ni mimi nilicheza. Na washirika wangu pia najua wanaweza wakanijua na pia hizi guo, lakini lazima nitaenda kukosa kuzivaa tena. Kwa hivyo hii pesa hata niseme itakuwa imeniletea majaribu katika maisha yangu kwa sababu nitakuwa nakula shida nikijua niko na pesa. Kwa hivyo saizi kama 2021 hizi pesa nitazitumia around 2025 ili watu waweze kuona ni bidii yangu ambayo nimeweza kufanya. Asante sana Bwana Jacob na shukrani sana kwa sababu ya kuja kwenye studio yetu. Sasa nataka uweze ukahimiza ambaye yako pale nyumbani ili aweze akamnunua pombe yetu ya Priscilla, alafu akatuma na kodi yake kwa nambari ile yetu. Sasa nataka uweze ukakunywa pombe hii kwa hapa. Mimi nitasema ikunyio ni ya mtoto. Kitu ambayo ningeongeza ni hii mchezo ni ya kweli kabisa. Na Mtazamaji ni kama kamemchukua. So we'll be right back after this break. Unpredictable with Donato.